Kitu cha pili. Kitu cha pili, Mheshimiwa Rais, barabara ambazo ziko hapo Nyaribari ziko mpaka South Mugrango ambazo they are stalled. Najua kwamba kulikuwa na shida na finance bill. Lakini pia tunataka tushukuru kwa sababu ili wale walipopiga yes, wewe imebidi umehakikisha kwamba kuna serikali ya mseto ambayo lazima Kenya iende mbele. Mimi nataka ni kuombe. Mheshimiwa, nataka ni kuombe vitu mbili peke yake. Kwanza, tafadhali, mimi nataka niweke habari hii wazi. Sisi wana ODM atuko katika serikali ya Kenya Kwanza. Sisi tunashirikiana na Mheshimiwa Rais. Mimi kama deputy party leader wa ODM, nataka nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba tuko tayari kufanya pamoja na wewe kazi tupeleke mbele. Tukifika 2027 tunyoroshane. Lakini kabla ya hiyo pia tunataka tushirikiane, ndiposa sisi wewe hakikisha kwamba ODM ni strong. Lakini UDA nasikia kuna shida ndani. Wewe ulikuwa mwana ODM, ukiamua ukikuja tuangalie vile vya kupanga hii serikali tukielekea mbele. Hata sisi wa Kisii au wa Kisii ni watu viongozi, tunataka tuingie katika serikali ambayo itakuja.